juu na bidhaa zinaendelea kupanda huko sokoni, kama mafuta yanaendelea kupanda, basi hali ya mwananchi itaendelea kuwa ngumu. Kuna mtazamaji mwingine tena hapa anaitwa Mabula Magesha, anasema kwangu mimi naona haijakidhi mahitaji, maana bei ya mafuta bado inapanda bei sana, labda tusubirie mbeleni kuitokea labda miujiza, na Tanzania haina historia ya bidhaa zikipanda bei kushuka inakuwa ni ngumu. Akwino Msombe anatokea Mbeya, binafsi naweza kusema kwamba mwenendo wake haukidhi mahitaji ya nchi, japo maumivu yanabaki kwa wananchi kutokana na bei zilizopo kwa sasa kuwa ngumu. Ni vyema serikali ikaona haja ya kuondoa baadhi ya kodi na tozo kwenye mafuta ili kuweka usawa kwa wananchi wa hali ya chini ambao ndio walaji wa mwisho. Namalizia na huyu Ali Lucas anasema ikidhi hata kidogo, kwa sababu kila siku bei zinapanda, isitoshe mafuta ya magari yanapanda sana, kwa hiyo tutegemea ongezeko kubwa la nauli, na naisi zikipanda bei za nauli hazishuki, kwa sababu Tanzania hatuna historia ya kushuka kwa bei zikisha panda. Haya ni maoni ya watazamaji wetu, machache kati ya mengi ambao wameyatoa. Nadhani tusikilize wachangiaji wengine alafu nitarudi kule meza kuu, lakini pia nitaachia line yangu ya simu kwa sasa ili watazamaji wetu nao wapige simu. Karibu sana. Kwa jina naitwa Michael Moffat Mapunda. Ni mwananchi wa kawaida. Kwenye hili swala la mfumo wa uagizaji wa mafuta kwamba unakidhi mahitaji, mimi nasema haukidhi mahitaji, kwa sababu kwanza tunavyoona, tunavyosikia kwamba mfumo wa bulk procurement kwamba ni mfumo mzuri, na kwa mujibu wa wafanyabiashara wasafirishaji wameelezea kwamba kuna faida. Ni kweli kila jambo linaweza likawa na faida na hasara zake, lakini hasara inakuja, mimi ninavyoona changamoto ni kwamba kama takwimu zilizotajwa hapa zinazosema kwamba tuna storage ya mafuta, stock ambayo ya wafanyabiashara labda na serikali, I don't know, lakini kwa stock ambayo imetajwa hapa ni ya kwamba bilioni 1.2 ambayo inajitosheleza kwa mwezi mmoja kwa ajili ya matumizi ya kama taifa. Ina maana mpaka sasa storage yetu ni ndogo, tena ni ndogo kabisa, kwa sababu kama itatokea hawa mabwana wababe wakubwa wanaendelea kupigana huko, wakaamua sasa wa block baadhi ya njia za usafirishaji, ina maana tutakuja kukaa gizani mbele hapo tunapoelekea. Nadhani hata hii mifumo ya utunzaji labda hizi tank ambazo zimeelezewa kwamba ndio tunafanyia storage na tuna sehemu tatu tunazoshushia. Nashukuru Mungu tuna sehemu nyingi tofauti na nchi ambazo ziko landlocked zinategemea sehemu moja tu. Lakini sisi tuna sehemu tatu, lakini tuna stock hiyo. Ina maana mimi nadhani hii mifumo hii itakuwa labda ni ya kipindi cha uhuru. Lakini population inaongezeka kadri kila siku Tanzania tunazidi kuongezeka kwa uzaliano. Na maendeleo ya watu kumiliki vyombo vya moto kwa saizi ni asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna ulazima wa kuwa navyo. Lakini utunzaji ni ule ule. Halafu population inazidi kuwa kubwa. Sasa hatujajiandaa na kuikabili population, na ndio maana hata baadhi ya matatizo mengi tunatumia mbinu ya pipe ya maji iliyopasuka, tunaziba kwa mkono kushikilia, tukisema kwamba tumesolve problem. Even this problem tunaenda kusolve kwa kushikilia pipe iliyopasuka ya maji, kwa kuamini kwamba tumetatua tatizo. Hii mfumo wa ununuzi wa pamoja sio kwamba ni lazima. Hakuna sheria iliyowekwa hapa kwamba ni lazima tutumie hii tu. Kuna mbinu inaweza ikakataa kwa wakati fulani kutokana na mabadiliko ya dunia. Tayari tumekutana na vita huko na watu wanaomba kufanya biashara ili kuweza kumnusuru Mtanzania ili aweze kujikwamua katika maisha yake. Kigoma saizi leo naongea, kijijini kuna kijiji kinaitwa Zeze. Leo hii mtu ananunua mafuta lita moja kwa shilingi 6,000. Anahitaji pikipiki amtoe mama mjamzito ampeleke hospitali. Anahitaji pikipiki aweze kufika sehemu kupeleka mahitaji mengine ya kijamii muhimu. Sasa kama inafika shilingi 6,000 vijijini ambako ni interior, ambako huku tunajadili, sisi tunajadili ni price ya Dar es Salaam, mikoani ambako watu wanafika na luxury cars. Lakini wanaoenda interior ambao ndio Watanzania wengi sana wapo kule, wanaumia zaidi ya maumivu tunayoyapata sisi tulioko mjini. Sasa kama tunataka tuangalie target ni kupambana na biashara, mfanyabiashara huyo asiingize, huyo asifanye nini, kama tunataka kucheza na umo kwa ajili ya kulinda kodi na vitu vingine, sawa, it's okay, lakini we are killing those people. Watanzania wengi wanaumia, na matokeo yake sasa mtu akikuta anaumia anatafuta cha kusingizia. Sasa hizi watu wote wanachukia serikali kwenye swala la bei. Ni kweli tatizo ni vita, lakini serikali itabeba lawama hii kwa sababu haikuandaa mazingira sahihi ya kutunza emergency. Sijui ita upande wa huduma zingine, kwa sababu kama tumekutana na tatizo la mafuta tunaambiwa tuna uwezo kutunza mwezi mmoja. Kiukweli ni aibu, na hili swala halikutakiwa kuongelewa hapa.
watoto wadogo wanaoitegemea nchi yao kwa kuamini baba ana nguvu na ana stock nyingi ya chakula nyumbani, nikiambiwa mimi mwezi mmoja tu kwamba ikitokea baba ajenda kazini we are dying, hii ni problem. Kwa hiyo tunahitaji taifa kama taifa liwekeze sasa kwenye kutengeneza miundombinu sahihi ambayo itatunza stock at least tukaambiwa kwamba ni miezi 6 au 7, ikitokea kuna kuyumba tuna uwezo wa kuwa na chakula chetu cha ndani. Sasa tunategemea mafuta yatoke Uarabuni. Kwa sababu ya vita ya Russia ameweza kuinterfere na biashara yao. Na taifa letu sisi halijafungamana upande wowote. Sisi hatumsupporti Mrusi, hatumsupporti Marekani. Sisi tuko tu neutral. Tuna uwezo wa kwenda kununua kwa Mrusi. Sasa sijajua labda kuna sheria ambayo labda sisi haturuhusiwi kabisa kununua kwa Mrusi kwa sababu tutaonekana labda puppets kwamba sisi ni hatuna msimamo. Lakini wakati wa problem, mimi naamini wazee wetu mpaka kuweka huu msimamo wa kwamba sisi hatufungamani sehemu yote, walikuwa na vision kwamba inaweza ikaja ikaleta problem. Sasa hii ni opportunity. Sisi hatufungamani na mtu yote, tunaruhusiwa kununua kwa mtu yote. Kama tunaruhusiwa kununua kwa mtu yote, basi we are tunatakiwa tuende tu tukachukue mafuta hata kwa Mrusi, hata kwa hii system tunaosema. Lakini wakati huo tukiendelea kuandalia mfumo, kuandaa mfumo wa miundombinu sahihi ya kuja kutunza kwa wingi, kwa sababu dunia inazidi kubadilika. Dunia inazidi kubadilika, tukitumia mbinu ile ile ya abachada kwamba tuende mbele, no. Sasa hivi kila kitu kinabadilika, kuna mfumo wa wireless technology, kuna mfumo wa nini, lakini sisi tunataka tutumie formula ile ile ya zamani ambayo tunataka tununue kwa kuhofia vyombo vya wafanyabiashara vitaharibika kwa mafuta kuja mengi. Ni kweli tutamjali sana mfanyabiashara mwenye chombo chake. Lakini vipi huyu mwananchi wa chini, kwa sababu mpaka leo uchumi wa taifa letu unaendeshwa na mwananchi wa kawaida. Mkulima, mtu wa kipato cha chini kabisa, ndio anaendesha uchumi wa taifa letu. Sasa tukisema tuangalie tu kwanza labda miundombinu vifaa vinaharibika nafanya, ni wajibu wa mashirika na taasisi husika zinazotakiwa kuangalia ubora kwa njia yoyote ile. Waweze kumonitor. Mfano sasa hizi ukiangalia mpaka watunduma, kuna watu wanachukua mafuta kupitia Zambia. Na hapa nimesikia takwimu inaonyesha Zambia bei kubwa. Sasa najiuliza, Watanzania wanavuka kwenda kununua mafuta Zambia, wakati Zambia kuna bei kubwa, wanayaacha mafuta Tanzania, kuna nini kinatokea? It means hizi takwimu nazo labda zinahusiana na mijini. Ila kama zinahusiana na vijijini, Tunduma pale tu sasa hizi kutokea na mgomo wa jana, leo nadhani umetangaza kwamba umeusolve. Lakini watu wanafuata mafuta upande wa pili. Sasa kwa kuambiana tu hapa tukasema Tanzania we are good, tuna bei nzuri, labda tunapeana matumaini. Lakini watu mipakani wananunua mafuta katika nchi zingine, na ambazo hizo nchi zinapitisha kupita kwenye taifa letu. Hawana boda wale Zambia kwamba wana bandari, hawana, wanategemea one stop border post ya Tunduma ndio inaoingizia mafuta. Lakini maajabu Zambia wana bei ambao wananchi wanavuka Tunduma pale, ukienda tena watu wanavuka tu nje ya panya twitwi wanaingia pale. Na kuna wawekezaji wetu pale kama kina mzee Chaula wamefungua, wanajiita Ilasi, ana ofisi zake, anauza kule mafuta. Sasa yule anauza anachukua mafuta kutoka Tanzania. Hapa naambiwa kuna mfumo wa kodi, sijui upokeaji, upakuaji. Wa Zambia wanapakua vipi kwa kutumia nini mpaka bei iwe tofauti na Tanzania? We need to sit as a nation kuiangalia future na maisha ya yule Mtanzania wa chini. Tumuokoe kidogo kwenye hili, kwa sababu sasa hizi hata fungu la mboga mchicha ambao unachumwa kutoka pale kuja hapa, kila mtu ameongeza bei akiamini kwamba ni vita ya Russia. Saizi kuna huduma hadi toilet inaenda kupanda bei, mtu kwenda chooni atatakiwa pandishiwe bei kwa sababu kuna vita ya Russia. Kama tumeitumia kama ni opportunity, let's use it. Tuvune fedha, lakini bado matumizi yatakuwa yale yale. Hicho tunachokifanya leo, utapandisha bei kwenye mafuta kwa kutaka kutatua tatizo, lakini ni sawa na kuweka sumu kwenye maji ya kunywa kwa kuzani kwamba wewe hutayagusa kwa sababu una kisima nyumbani, lakini bila kujua mtuma matunda ataoshea maji yale yale. Aliyetuma huko matunda ataoshia maji yale yenye sumu tunda ambalo wewe utakula, kweli ya kunywa nayo, lakini utakula tunda ambalo limeoshwa sumu. So this is problem ya taifa zima. Si mfanya biashara, si nani, wote tunatakiwa tu face hili swala, kubalance hili swala la bei na sio kuangalia tu fursa. Tuweke uzalendo kwanza. Asante sana. Kabla hajazungumza hapo profesa, ngoja nitambulishe namba za simu kwanza, tumpe naye msikilizaji na mtazamaji nafasi ya kuweza kupiga simu popote pale ulipo, alafu utachangia, alafu tarudi meza kuu kujibu maswali yetu ambayo ameulizwa pale mwanzoni.